hakuna haja kufanya maandamano. Kwa zile vitu ambayo ilikuwa inatubiri tufanye maandamano ni yale vitu ambayo yamefanyia mabadiliko. Kufika sasa tunaona sura zote za Kenya kama zimeingia katika hii serikali, tena leo wanapewa ofisi hadharani kama kila mtu anaona. Na ningependa kuomba sana sana vijana wetu wadogo, ni tumejua labda zingine mambo yanayoendelea kwa sasa hivi labda unazachukua kama ni mabaya, lakini kwa sasa hivi ningependa kuambia sasa utulivu umeanza kurudi, mtulie. Kitu ile jinsi walikuwa wanapigana ili uchumi toke juu ikuje chini. Nafikiria mtu anaitwa Mbadi ni financial minister sasa hivi. Yeye ndiye amebeba pesa ya Kenya. Ajaribu mzuri atengeneze njia mzuri kwa zile vitu ambao jinsi walikuwa wana complain, sasa pesa ianze kutoka juu ikuje kwa ground. Ili watu waanze kufanya nini? Kupata pesa kwa ground. Naona watu wapee serikali nafasi wafanye kazi. Ndio kama tuone kile wanyafanya kwanza ndio turudi kwa barabara. But kwa saizi hali iko poa, kazi inaendelea. Kama mimi sasa naenda safari, gari iko. Mimi naona tu watu wafanye kazi. Hali ya siku ya leo hali si nzuri, hali ni mbaya. Watu iko chonjo. Hali si mzuri. Pesa kuna, watu nasikia njaa. Watu nasikia njaa. Serikali angalia nini ila maisha ya wana Kenya. Aini huo ni chame kwenda. Ya defo kautio hapa.